Habari ya saizi mpenzi mtazamaji wa Mood Economics TV. Leo sasa tunaenda kumaliza mfululizo au muendelezo wa video zetu za Ess-Pepmis. Video ya kwanza ilikuwa inahusiana na dashboard, ambapo tulisema dashboard kazi yake kuu ni kuhakiki taarifa za mtumishi wa kawaida na mkuu wake wa kituo, ndio kazi ya dashboard. Tukaja tukasema kuna annual institution performance plan, ambapo kwenye annual institution performance plan ina kazi mbili. Moja, kuonyesha role yako. Kwa maana ukiona kuna neno subtask and subtask, ina maana wewe mfumo umekutambua kama ni mtu wa kawaida, na ukiona kuna neno workstation performance plan, maneno yote mawili, maana yake imekutambua wewe kama ni mkuu wa kituo. Sawa, baada ya hapo sasa tukaona kwamba umeingia kama mwalimu wa kawaida. Sasa tuingia kama mwalimu wa kawaida, kwa sababu video iliyofuata tuliona ni mkuu wa shule au mkuu wa kituo anavyoweza kumwandikia zile key performance indicator. Okay, ukiwa kama mtumishi wa kawaida, ukigusa kwenye annual institution performance plan, utaona zile subtask zako sasa leo zimeongezeka zikiwa na tarehe. Kwamba kuna task, subtask, kuna start date, end date, weight na performance indicators. Hapa kwenye weight ni wakumbusho wakuu wa shule kwamba ikiwa mwalimu wako ana subtask labda 20 au 30, unatakiwa ujue kwamba uchukue 100%, usijawanye hizo subtask. Uchukue 100 ugawanye kwa idadi ya subtask, lakini alama utakayoipata haimaanishi kwamba kila moja ndio ipo alama hiyo. Hilo ujue tu kwamba subtask zile utazigia percentage ambazo jumla yake ni 100. Bahati nzuri ni kwamba hata mfumo wenyewe ndio unaamua. Ukimanao ukizidisha itakwambia umezidisha zaidi ya 100. Kwa hiyo hapa ndio kipengele cha weight. Kwa hiyo wewe mwalimu sasa ukishaona umekiwa hizo subtask start date, end date na weight, kinachofuata itabidi uende kwenye implementation and monitoring. Wewe mwalimu sasa itabidi uende kwenye implementation au monitoring kama ni mwalimu au ni mtu yote ambaye ni wa chini. Ukienda hapo lengo lako ni nini? Kwanza utagusa kwenye action. Utaona kuna neno view implementation. View implementation utagusa. Hapa lengo lako ni kuona hiyo subtask jinsi ulivyowekewa na utekelezaji wake, kwamba unatakiwa ufanye nini kwenye subtask. Kwa mfano, subtask yangu imesema to prepare scheme of work for basic mathematics subject form 3. Sawa? Performance indicator alioniwekea mkuu wa shule au mkuu wangu wa kituo ni scheme of work in place. Maana yake nimpelekee scheme of work. Anataka nimpelekee mwisho tarehe ngapi? Mwisho tarehe 7. Okay. Umeshaona implementation yake, una cancel. Baada ya hapo unagusa tena pale pale kwenye subtask, sasa unaingia kwenye utekelezaji. Unasema add progress details. Add progress details. Sasa hapa kuna vipengele vinne. Kuna subtask, maana yake ndio hiyo hapo iliyoandikwa, kuna description, nitakwambia maana yake nini, kuna implementation status. Hebu mimi napenda nianzie kwenye implementation status. Kwenye implementation status kuna completed, maana yake nimeshamaliza kuandaa scheme of work. Kuna dropped, maana yake nimeachana nayo hiyo scheme of work. Kuna in progress, maana yake naendelea kuiandaa scheme of work. Kuna not started, sijaianza. Sasa kila status moja utakayochagua hapa lazima iwe na sababu yake, ndio kile kipengele cha description. Kwa mfano ukisema completed, tunaanza. Nikisema completed, kwenye completion in percentage itaniandikia 100%. Kwenye description nimemaliza. Kwa hiyo maana yake utasemaje? Utachagua wewe. Sawa, utasema I complete, maybe I completed the task. Sawa, kwamba ile task ulioambiwa umefanya umemaliza, utasema I completed the task. I completed, sawa, the task. Task au hata ukisema hivyo preparation and whatever. I completed the task. Sasa itakwambia hivi, choose file. Choose file hapa ni lipi? Utagusa choose file. Kwa maana kwamba scheme of work umeiandaa, umempelekea mkuu wako wa kituo, kaigonga muhuri. Baada ya kuigonga muhuri utaichukua, utaiskani kwa kutumia either simu yako au whatever. Ukisha scan, maana yake itakuwa imehifadhiwa kwenye simu yako either kwenye kipengele cha document au kama ni kama scanner and whatever. Utaenda kule utaigusa scheme of work yangu. Kwa mfano mimi hapa nimechagua shule salama, ndio scheme of work yangu. Nimekaa pale. Ukiweka tu scheme of work itakwambia save. Sawa? Kusave maana yake tayari ile scheme of work umesha-upload na kazi yako umemaliza. Ukigusa save maana yake umemaliza. Sasa mimi si save kwa sababu kama kawaida nafundisha na kata. Kwa hiyo hapo ikiwa umechagua neno completed, sasa tunaenda tena. Nachagua neno dropped. Dropped inaweza ikatokana na sababu nyingi. Kwa mfano mimi nimesema nitafundisha somo la hisabati kidato cha 3. Sawa? Baada ya kumtumia mkuu wangu wa shule akasema, wewe nimeongea na mwalimu wako wa taaluma, wewe mwaka huu utafundisha hesabu kidato cha 4 sio kidato cha 3. Kwa hiyo wewe hii kipengele cha dropped itakuhusu. Utasema dropped. Kwa nini? Utasema kwamba nimebadilishwa darasa, labda I changed. Sawa? Changed
Yes. The class. Umeona? Unaweza kama mbadilisha nini? Darasa. Sababu hiyo ndio hiyo. Kwa hiyo kwenye completion sasa itabidi useme sifuri kwa sababu hujaifanya. Kwa sababu hujaifanya hiyo kazi. Utasema sifuri kisha utasave. Haya, tuachane na hiyo. Ikitokea labda unaendelea, tunasema hapa tena. Unasema in progress. In progress maana yake simu yangu bado naiendelea. Kwa hiyo nitaandika hapa. Sasa kwa nini bado unaendelea kuandika simu fweki? Kwa nini? Either ulikuwa unaumwa au umechelewa kupata material au kwa sababu yote ambayo unaona, lakini ni vizuri kuweka sababu ambayo ni imekaa official zaidi. Sio sababu ya kukubana. Kwa nini wewe bado unaendelea kuiandaa simu fweki? Kwa mfano, mimi nimeambiwa niandae simu fweki kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7. Hii report yangu nakuja kujaza hii sehemu labda tarehe 6. Sawa? Naweza nikasema bado nipo ndani ya muda, still in time. Bado nipo ndani ya muda. Sawa? Au kama kuna sababu tofauti na hiyo utaijaza. Kwa hiyo kitoka hapo utaenda sasa, je, kama unaendelea umeikamilisha kwa asilimia ngapi? Labda umeikamilisha kwa asilimia 60, nitajaza pale asilimia 60 ya utekelezaji. Hii ni asilimia 60 ya utekelezaji. Baada ya hapo utasave. Hii ni baada ya kujaza description. Kwa mfano hapa nimejaza description zangu, itakwambia save, utasave. Utamaliza. Twende labda not in progress, labda not started, haujaanza kabisa. Utajaza sababu kwa nini haujaanza kabisa. Description, labda umesafiri au out of office. Utajua wewe sasa kama ni official au vipi. Nipo nje ya ofisi. Umeona? Kwa hiyo utasema asilimia sifuri, maana yake hujaianza kabisa. Baada hapo utasave, utakuwa umemaliza. Kwa hiyo kikubwa, baada ya mkuu wako wa kituo cha kazi ukuandikia key performance indicator, utaanza lini? Utaenda kwenye implementation and monitoring, utajaza hivyo kama nilivyoelekeza kwa sub task zote. Hapo utakuwa umemaliza kazi yako, utaingia kwenye utekelezaji. Naendelea kupokea maoni kwa kama kutakuwa kuna marekebisho yoyote, nipo tayari kurekebisha sehemu yote ambayo nitakuwa nimeteleza, kwa sababu ni binadamu ambaye sijakamilika. Lakini pia niwashukuru sana kwa wote ambao mnaendelea kufuatilia na kuendelea kushare video zangu. Bila kusahau, video hii ukiona imekusaidia, basi chini yake kuna neno subscribe. Utagusa ile neno subscribe ili tuendelee kuendelea kupata masomo zaidi. Tukumbuke baada ya video hii zitakazofuata zinaitwa Ess-Pepmis. Jiandae. Ess-Pepmis. Kuna kazi ya kuupload barua zote za ajira zote zinatakiwa zikae kwenye mfumo. Kwa hiyo ndo video zitakazofuata. Kwa hiyo ni bora ukasubscribe ili usipitwe na vipindi hivyo. Lakini pia sasa mwisho kabisa niseme niwatakie utekelezaji mwema. Pepmis oye, Oprasi oye, bye.